DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo. Shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako na wa kuweza kugusa alama nyekundu ili usipitwe na habari mbalimbali za michezo na burudani. Karibu mara familia ya michezo ili tuweze kubarishana habari kemkem kibao za michezo na burudani, hasa ni yale yote ambayo yanaendelea katika social network mbalimbali. Sofa tumeweza kuona kwamba kuhusiana na taarifa ambazo zinazozidi kupamba kasi katika kona mbalimbali za michezo na burudani. Taarifa kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kocha mpya wa klabu soka ya Simba Sports Club. Ndio gumzo amekuwa akizungumzwa mara kwa mara, ambapo kwa hivi karibuni Simba wakiwa wanaendelea kwa kujiandaa vyema kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa zidi ya ASEKI. Tumeweza kuona kwamba taarifa nyingi zikiwa zinaendelea huku na kule, hasa kuhusisha ujio wa kocha mpya ndani ya klabu hiyo. Hivyo ni kuhusiana na taarifa nyeti kwa kweli ambayo iliweza kupenyezwa kutoka ndani ya klabu, hasa zikihusisha baadhi ya makocha. Na tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na taarifa kubwa ya kwanza kabisa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweza kupata moja kati ya kocha ambaye alikuwa akizungumzwa sana, hasa ni kuhusiana kwenye upande wa viungo, kocha wa viungo. Hivyo zipo taarifa zinasemekana ya kwamba Adel Zerane ni moja kati ya kocha ambaye hivi karibuni ameweza kurejea kunako klabu ya soka ya Simba. Ni kocha ambaye alishawahi kuifundisha klabu hii, kuikochi klabu hiyo kwenye upande wa viungo miaka kadhaa iliyopita. Lakini pia miongoni mwa taarifa nyingine ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Tetesi zimekuwa nyingi, mara alihusishwa huyu, mara akahusishwa yule, na hapa mezani lipo jina la kocha ambaye alishawahi kufanya vizuri zaidi hasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa tunamzungumzia Nasri Deni Nabi, moja kati ya kocha ambaye alishawahi kuifundisha klabu ya soka ya Young Africa. Lakini pia tunaweza kuona kwamba kocha huyo alifanya mambo makubwa sana kunako klabu hiyo. Mambo yenyewe ni kuhusiana na kuweza kutoa mataji mawili ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia bila kusahau kuifikisha klabu ya Young African finali ya kombe la shirikisho. Hayo ni mawazi ya mafanikio ambayo aliyofanya Nasri Deni Nabi kunako klabu ya soka ya Young African wakati wa uwepo wake ndani ya klabu hiyo. Simba Sports Club hivi karibuni wakiwa wananyemelea zaidi saini ya kocha huyo, na tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa yuko huko Morocco akinoa klabu ya FAR Rabat. Je, Simba Sports Club wataweza kufanikisha hili